Angelio yomo tinye yomo waba coach ayuwa beire kagendrete ya sinse mocheli kome bunge tutu masabe kaunti ya Nyamira kero mwali yoli tukoli yale rabu wa sabaro kikwe meronge tato venyo lele certificate unago tomo nyomoli kito kefa nengobo sire uye kera nasi chinse mechu ama igirio yeji coach ayuwa beirega kwenye kiwa asama tukwe meronge tata yetire ime iye nsemo yeri goma ime ye bunge tutu masabe kaunti ya Nyamira nigori tukoli yale ro anyarkuwa gagwe komo erio asa maigiri ya yo anya tukubaka kuwarigani wana Vincent Nyasani kubatrani ya VCFKF. Nyasani oyoromo Secretary General ase kaunti ya Nyamira. Niganya rikubaka kubakira ngambu ya mwono bonso ya buwa sogwe sokia. Unenchire ya moyo kine chigosori ime ya gusi. Kwa siku ya leo nimefurahia sana. Tumegraduate 30 participants kwa level ya KFC. Ambao sasa wataenda waanze kuofficiate mechi katika Premier League na Super League. Na hii ni ya maana sana kwa sababu kaunti ya Nyamira ilikuwa na karibu makocha 20 na wengi wao wakiwa Kitutu Masaba hapa. Na tunataka kuwa promise watu wetu wa Kisii kwamba na Nyamira. Na hii eneo lote ya Nyanza kwamba going forward tutapanga activities kama hizi zitaanza kuonekana. This is the first course of its kind imeonekana katika Nyamira County na Kisii County since independence. Asomo yego yoni kwa wige kira nao yego kirige kira kwa kiwa jumbe imeje bunge ya Kitutu Masaba. Omosike Clive Ogora, uyo onyara kwa kwa sababu onsi ya wanyara kwa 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 chigu tuwa ritukuri ya lero. Ogenda hiri kwa maigirio waria ataraikira. Leo nimekuja hapa kufunga hii training ilikuwa ya coaches ambao wanafanya KFC training. Na tulianzisha kama mwezi moja uliopita. Saizi walikuwa wanafanya finals na mtihani yao washapita wote. Wamepewa certificates na mimi nawaambia wakienda pale nje waweze kufundisha wengine tupate coaches wengi. Aba rokya bagaba ya habanya kwa bakonyoro chi certificate ni go banyara gwakira obotenene gwen koyemeye county ya yungambi yamono asokura omwigoyo. I've been empowered na I'm also going to empower others so that we have a generation yenye ina chesa mpira and we also train our young people so that we also have great talents from this area. Kitu ningependa kuelimisha ama coaches wenzangu hivi sasa tumepata tusiache huku masomo hiyo inaona chitu ipebe nayo tusaidie kule vijana huko vichichini. Mo Secretary General Boygo WFKF County ya Kisii Evans Magekani ni gobaiga ikirana amono mo coach Letredo Yori uyo oromo nyakirgo wechi coach me county ya Kisii uyo Boygo otebangani gachikoro tota na kwene kia okubekero wechi gutwa gucia sebonse abanyere kubaga kwegeria anemono kubakwa na Peter Ogechi, Kevin Momanyi, Steve Ogati, Dennis Ayusa na Boygo awanda bange wamanza mambo mpya mwanzo mpya kwa sababu being a coach una change ile attitude umekuwa nayo so waende pale mashinani watumie hizo skills vizuri. Najua instructor Dula ni mtu mwenye anajua kazi yake so hizo skills amwapatia waende implement pale chini ground. Mwenye kiroko wa FKF Boygo ya Masaba North imeje bunge ya Kitutu Masaba Jared Oeri nigonere kubatira na Kennedy Ayora huyu maikare na kako uyoro mole fare banyar kwa kirambu ya mono FKF ya kaunti ya Nyamira asokoro beria omuyego yoiga. The youth football now I think it will advance because this has never been happening in the whole of Nyanza and Nyamira because this course has been happening in Nairobi and the other areas. So tumeshukuru sana finesse ni vile tumepanga ilikuwa poa na tumemaliza poa na we are now advising the coaches to want to implement the ground so that we can advance in the youth football. Next time, wapereka ingine manga, sababu Masaba note, yaani Kitutu Masaba, constituency, iko na daraja nini, division mbili, hii Rigoma na manga. So next course ikikuja, naomba wakubwa wapereke manga. Kuruwa tereta ya chiko sori, kuruwa sewa diega ya Rigoma, imeje bunge ya Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira. Iritaria nengke fanengo bosire.